Comment ya mdau inasema, naomba unisaidie jinsi ya kupata cheti cha kuzaliwa kipya. Okay, inawezekana na wewe unapitia changamoto, hujui ni kwa namna gani unaweza kufanya application ya cheti cha kuzaliwa online. Ni hapa nitakuonyesha kwa ukubwa na kwa uwazi zaidi ili uweze kuona ni kwa namna gani unaweza kufanya application ya cheti cha kuzaliwa popote pale ulipo kwa kutumia simu yako ya mkononi au kompyuta. Na unaweza kufanya kwa ajili yako au kwa ajili ya ndugu zako wengine wengi. Tafadhali sana subscribe, like, comment na kushare kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambapo utakuwa unapata vitu kwa uwazi na kwa namna ambayo si ngumu kabisa. Unaweza ukaelewa na ukajifunza kwa haraka zaidi. Ingia Google au browser ambayo unaitumia, lakini Google ni nzuri zaidi. Unaweza kutumia Google Chrome au unaweza kutumia Google. Ukaenda ukatype au ukasearch e-RITA. Kwa ukishafungua e-RITA inakuletea e-RITA portal. Kwa hiyo utakachokifanya utaingia moja kwa moja na kuifungua e-RITA moja kwa moja. Baada ya kugusa link ya e-RITA itakupeleka mpaka kwenye huduma ambazo zinafanywa na jinsi ambavyo unaweza kufuatilia huduma za e-RITA mtandaoni. Kwanza kabisa utaona option mbili. Option ya kwanza inataka uregister, lakini option ya pili inataka ufanye kusign in. Maana yake kwa mtu ambaye ana sign in ni mtu tayari ambaye ana account, atakachokifanya ni kuingia, yani maana yake ana username na password ya kuingia kwenye mfumo wa e-RITA. Lakini kwa kuwa wewe bado hujaanza, utaanza kwanza kufanya registration. Sasa ili uweze kufanya registration kuna hatua kadhaa inatakiwa uzifuate. Jinsi ya kuregister, kuna details za kujaza pale, majina yako matatu, utaweka email. Email ni muhimu sana, pamoja na namba ya simu ambayo utaitumia kwenye usajili. Baada ya hapo utapata link ambayo itatuma moja kwa moja kwenye email yako, ile utaitumia kwa ajili ya kuactivate na kuweka password mpya ambayo utakuwa unaitumia mara kwa mara bila kuisahau. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuja sign in. Ukisha sign in, maana yake kwenye sign in utatumia username na password ambayo umecreate na kuingia kwenye mfumo wa e-RITA. Baada ya kuwa umeingia kwenye mfumo wa e-RITA utakutana na huduma kadhaa ambazo sasa hizi zinapatikana kwenye mfumo huu. Hapa utakutana na option mbili. Kuna huduma ya kwanza ambayo inaitwa ni services na huduma ya pili inahusiana na desk services. Desk services ni zile huduma ambazo zinahusiana na huduma zote zinazotolewa na RITA zinazohusisha zaidi mambo ya uzazi kama vile cheti cha kuzaliwa, kubadilisha cheti cha zamani, kupata cheti kipya, lakini pia kufanya verification. Lakini tukizungumzia desk services, hizi ni huduma zinazohusiana na masuala ya vifo. Kama unataka cheti cha kifo cha mtu aliyefariki au unataka kufanya verification au unataka kubadilisha, hili hatutalizungumzia zaidi hapa. Ninachotaka tuangalie ni kwa namna gani mtu anaweza kupata cheti cha kuzaliwa kipya. Kwa hiyo utaenda moja kwa moja hadi kwenye basic services, mfumo utakupeleka mpaka sehemu hii. Hapo ndio sehemu ambapo utaona huduma zote zinazotolewa kwenye mfumo. Sasa kama unataka application ya cheti kipya, utaona kwa upande wa juu kuna sehemu ambayo kuandikia start new application. Kwa hiyo utakachokifanya utagusa start new application, pale utaanza kuchagua. Kwa pale utaona services ziko tatu. Kuna kuanza ombi jipya, lakini pia kuna kubadilisha cheti cha zamani kuja kipya, lakini pia kufanya verification. Kwa hiyo wewe utachagua kulingana na mahitaji ulionayo, na kwa sasa tunaenda kufanya application ya cheti kipya. Kwa hiyo utagusa hapo new application of birth certificate ili tuendelee kufanya maombi ya cheti cha kuzaliwa. Kila fomu ambayo utaijaza inakuwa imegawanyika kwenye vipengele kadhaa, na inaanza kwenye kipengele ambacho kinataka uweke taarifa za mtoto, uweke taarifa za mama, uweke taarifa za baba, lakini pia utaweka taarifa za informant. Informant ni mtu ambaye anatoa taarifa za hicho cheti. Kwa kama wewe unafanya application kwa ajili yako binafsi, informant unakuwa ni wewe. Lakini kama anayekufanyia application ni mama yako au baba yako au mtu mwingine ambaye mna mahusiano na amechukua jukumu hilo la kufanyia application, yule ndo anakuwa informant. Baada ya hapo utajaza taarifa ambazo utazijaza, utakuja ujaze mpaka sehemu ambapo unataka uchukulie cheti chako. Hii sehemu ya kuchukulia cheti chako inataka zaidi uonyeshe kama unataka kuchukua cheti chako kwenye mkoa unapoishi, kwenye mkoa unaotaka kuchukulia. Kama ni Geita kwa mfano, unaweza kaangalia pale, utachagua Geita, utachagua wilaya, utachagua mpaka sehemu ambayo unataka cheti chako kakichukulie kwenye ofisi ya mwisho kabisa. Baada ya hapo utacontinue ili kusudi uendelee na application nyingine ambayo inafuata. Sehemu inayofuata ni sehemu ambayo inataka uweke attachments. Sehemu ya kuweka attachments hii ni sehemu muhimu sana, na mara nyingi watu wengi waga wanachanganyikiwa wakifika eneo hili, lakini hii sehemu ya kuweka attachments ni very simple na very tricky. Kwa hapa nitakuonyesha mbinu kadhaa ambazo zitakusaidia wewe kufanya mchakato kuwa rahisi. Hapa ukiangalia wanakuambia uwe na at least document mbili ambazo utazitumia kwa ajili ya kuomba cheti hicho cha kuzaliwa. Hapa ni vizuri zaidi ukawa na document ambazo ni rahisi zaidi. Viambatanisho vipo vingi, kuna kadi ya kliniki, kuna cheti cha faraki kama unavyoona, cheti cha kuzaliwa, living
certificate. Na hapa kwenye living certificate ni sehemu ambayo pengine ningependa kukazia. Watu wanakuwa na vyeti vya form 4 lakini wanazichukulia poa living certificate wanazokuwa wanazitumia. Mfumo wa RITA unatambua zaidi na unapenda zaidi kutumia living certificate kwa sababu living certificate inakuwa na details nyingi zinazohusiana na mtoto ukilinganisha na mtu ambaye anatumia cheti cha form 4. Ukitumia living certificate matokeo yanakuwa mazuri zaidi pale unapokuwa unaomba cheti cha kuzaliwa kuliko mtu anayetumia cheti cha form 4 kwa sababu cheti cha form 4 hakina prim number lakini living certificate ina prim number. Kwa hiyo unapotumia prim number kufanya application inakuwa ni rahisi zaidi wewe kupata cheti chako cha kuzaliwa kwa haraka. Kwa hiyo unaweza kutafuta kimoja kati ya hivyo, unaweza kuchukua living certificate, unaweza kuchukua kadi ya mpiga kura kama unayo, unaweza kutumia leseni ya udereva kama unayo, unaweza kutumia angalau kiambatanisho kimoja ambacho kina taarifa za uzazi za mtoto. Kwa kama wewe ndio wewe mwenyewe unaomba kwa ajili yako unaweza kufanya assessment. Kitu cha pili cha kuzingatia, lazima uwe na kiambatanisho ambacho kinaonyesha utambulisho wa wazazi. Hapa unaweza kutumia document moja ya mzazi mmoja. Unaweza kutumia kitambulisho cha mama, cha mpiga kura au cha taifa, au unaweza kutumia leseni ya udereva. Kama na document yako, kama na document ya mzazi, tayari unakuwa umequalify sehemu ya document ambazo zinahitajika kwa ajili ya wewe kupata cheti cha kuzaliwa. Baada ya hapo utacontinue. Ukishamaliza kuweka document, moja kwa moja mfumo utakupeleka sehemu ya kufanya declaration. Declaration ni sehemu ambayo inataka wewe kuthibitisha, yani kukiri kwamba taarifa ulizoziweka pamoja na document ulizoziweka ni za kweli, lakini pia wewe unawajibika katika hayo. Ukishamaliza kufanya declaration, maana yake umeshakagua. Mfumo utakuruhusu ufanye ukaguzi wa taarifa za mtoto, ufanye ukaguzi wa taarifa za mama, ufanye ukaguzi wa taarifa za baba, ufanye ukaguzi wa taarifa za informant, lakini pia uangalie, je, ofisi ulioichagua kwa ajili ya kupokelea cheti chako ni ofisi sahihi? Kama ulikosea kwenye kuchagua ofisi au kuna detail ulisahau, hapa sehemu ya declaration ndio final say. Maana yake ukisha declare, mfumo hautakuruhusu tena kwenda kufanya edit mpaka ufanye application upya. Ukishamaliza kufanya declaration, basi mfumo utakuruhusu kwenda kugenerate control number. Ukisha generate control number, hapo utakuwa na uwezo wa kufanya malipo. Sasa hapa kwenye kufanya malipo ya cheti cha kuzaliwa inategemea zaidi umri wa mtu ambaye anaomba. Mtu ambaye anaomba cheti akiwa na umri wa kuanzia nje ya miezi mitatu, yani nje ya siku 90 hadi chini ya miaka 10. Kwa mfumo utagenerate control number ambayo unatakiwa kulipa shilingi 8,000. Kuanzia miaka 10 na kuendelea mpaka mbele huko unatakiwa kulipa 20,000 control number kwa ajili ya malipo ya cheti cha kuzaliwa. Ukishamaliza kufanya malipo, mfumo utakuruhusu kudownload form. Hiyo form utaidownload, baada ya kudownload utaiprint na kuisign. Ukishamaliza kuisign, mfumo utataka uupload document ambayo umeisign. Ukisha upload form hiyo, tayari ombi lako linakuwa limekamilika na unasubiria kupewa taarifa kwamba cheti chako kimekamilika baada ya muda fulani, kwa sababu mpaka cheti kinakamilika kitapitia hatua 3. Hatua ya kwanza watafanya verification, hatua ya pili wata-approve, na hatua ya 3 certificate itakuwa insured. Endapo umependa video hii, imekusaidia kitu kimoja au kingine, tafadhali sana subscribe channel hii, like, comment na kushare. Lakini pia kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na masuala ya online registration, kuhusiana na masuala ya vyeti vya kuzaliwa, TIN namba, lakini pia masuala yote ya NIDA, tafadhali weka changamoto yako sehemu ya comment.